Basi wanaitwa Pirate Studio. Ebana ndio habari ya mjini tena kama kawaida. Wanasema kwamba burudani zinakuja kama mshale. Kwa nambari za simu hizo basi unaweza kupata huduma zetu mtandaoni bila wasiwasi wowote. Wanaitwa Pirate Studio. Ukisema Pirate Studio umezungumzie basi hakika ni kizaazaa ndani jiji la Arusha. Kwa huduma basi bomba za movie za jumla pamoja na rejareja. Hali kadhalika pia utajipatia basi huduma bomba ya posti quality za hali ya juu. Hai basi habari ya mjini ni pale Ngarenaru, hai darajani, hai kiu basi ni pande za pale Oyster Bay. Bila kusahau pande za kule I7 up, hai pande za Sakina na pande za kule Kiranyi madukani. Utapata huduma zetu zote mimbu za jumla pamoja na rejareja. Ebana ndio utajipatia pale basi ile miendelezo Jumatatu, Jumanne, Jumatano. Hai bila kusahau pia utapata huduma ya zile movie maalum. Ikiwa basi kama kawaida unasema kwamba ni zile single 10 kila wiki zenye uhakika mpya pamoja na zile zamani. Ebana ndio misti maneno mengi. Hebu tuende kama kawaida unasemaga hatu boy, hatu point. Wanaitwa Pirate Movie. Habari ya mjini ndani ya Arusha sasa. Okay nam, hai basi tunapigi bao, hai sambamba na Pirate Studio. Kumbuka basi ndani nyumba, hute na basi ni babu DJ kama kawaida. Hai nikikuambia kwamba wakati mwadia, ni mambo juu ya mambo, vitu juu ya vitu. Ebana ndio ni wanasemaga ni nam nam, mzee wa nam nam. Hai basi kama kawaida, nimeahidi kwamba ni 10 kila wiki, na ndo hivyo kwamba ninatenda. Basi kama kawaida, niite mzee wa masaisho, tuende sawa. Kwanza tunanzaga na kautangulize. Okay, nam hai basi moja kwa moja wakati unapiga bao. Kama inavyoonekana kwamba wanasema dunia ni mviringo na dunia ina mambo mengi. Hebu tuende sawa basi tujue mengi katika dunia kama kawaida. Tunaanzia basi mbali kabisa ambapo inaonekana ni nje ya mji na sio nje ya mji tu bali katika msitu mmoja sio mchezo mchezo. Hapo tunakwenda kutafuta sehemu ambapo kuna mazingira na kama kuna kitu kinachokuja kwa kasi kutoka juu angani kinaonekana kwamba kilikuwa kinatafuta sehemu ambayo dhahiri yeye kilikuwa kinajua ni wapi aina ni kwa sababu gani. Hebu tuende sawa basi kama kawaida. Basi kama inavyoonekana ni usiku giza kinene. Lakini sehemu moja katikati ya msitu kama inavyoonekana kulikuwa kuna kanyumba ka dharura. Haka ni kanyumba kamezekwa na nyasi kidogo. Lakini kwa sababu gani basi tukio kama hilo lipo? Lakini kuna watu wengine wanapendaga kupumzika. Yuko kijana mmoja ambaye wanamuita kwa jina la Greg. Alikuwa amepumzika kwenye neti safi maana msitu bana wako wadudu tofauti tofauti licha tu ya mbu peke yake. Ila pembeni yake kuna mlinzi wake mmoja ambaye wanamuita kwa jina la Ruben. Na hapo alikuwa amejilaza katika kijitanda cha pembeni huku akionekana kutokulala kabisa bali kulala ule usingizi wanaitaga wa mangamngam. Alistuka ghafla baada ya kuona kamlango kanaguswaguswa. Unajua kamlango kenyewe kamefungwa kimtindo. Lakini alikuwa na kisu kimoja cha aina yake. Na hata alipokigusa kile kisu kwenye mpini wake kulikuwa kuna krista ya blue ambaye iling'aa sana. Kwa nini basi alikuwa anachungulia? Maana inamaanisha kwamba hawapo salama. Hebu tuende sawa. Alisogea kwenda kuchunguza angali kuhakikisha kwamba huko nje je kuna usalama. Kumetulia mno. Basi ni shwari. Ghafla alichukuliwa bwana mkubwa Ruben. Kijana alipoona akachumpa dirishani na moto wa hatari. Yaani mwendo kasi. Unajua mwendo kasi. Lakini ngoma inakuja nyuma yake. Sio mchezo. Hiyo ni kitu gani? Haieleweki. Ila alitoka mbio balaa. Te. Bwana. Te. Juli. Juu ya miti alikuwa anakwenda mwendo wa ajabu. Hiyo ngoma inakuja juu kwa juu. Ache. Alijiachia bwana mdogo. Ngoma ikafuata. Aligeuka hapo. Che. Greg alitoka taratibu sasa. Baada ya kuona ngoma imekwenda, lakini anageuka, alikamatwa koo na jitu moja linaonekana limekwenda hewani. Mguuni kwake alikuwa na alama ya makovu mawili. Kidani alichokuwa amevaa kiling'aa kilikatwa na hiyo njemba. Alafu akamsogeza karibu yake kama alituma ujumbe mahali fulani. Akavuta upanga, alimkita ule kijana. Sababu ni nini? Aligeuka majivu na kutowekea angani. Bwana ndio
lakini zinjemba zilikuwa njemba kadha zenye sura za ajabu ajabu, huko wakiona kama pua zao zina matamvua kama misili ya papa. Ila kuna vidani vingine viwili na hiki ni cha tatu, ina maana kwenye idadi basi alikuwa ni mtu wa tatu. Kama nilivyosema kwamba picha haya ni utangulizi, wanaita I am number 4. Twende sawa ndani nyumba, huyu ni babu DJ tena kama kawaida. Hapa unamuona kijana mwenye kidani kama kile yule kijana ambaye ameuawa, wanamuita Greg. Ilikuwa ni mambo ya burudani mpeto, vijana wakishindana kuoneshana wanavyoweza kucheza na viboti hivi, hizi bike boats za mchezo. Wow, alikuwa kijana ambaye wanamuita Daniel, ambaye walikuwa wanakula burudani. Tunajua majira tena wale wanasema ni sama. Hey, kipindi hicho cha kiangazi au kipindi cha majira ya joto, maana wenzetu wanakuaga na misimu miwili tu, hai baridi ambayo ni barafu mpaka kufa na joto kali mpaka kufa. Sasa kipindi hicho wanaitaga sama, basi ni mambo ya kuburudika, kucheza na maji sehemu zenye upepo. Daniel alisifiwa sana. Unajua nini? Hiyo show boat like that, ilikuwa sio mchezo mchezo mwanangu. Hao ni rafiki zake ambao walikuwa kimsifia kwa kufanya kitendo kizuri sana kucheza na hey, Daniel ilikuwa ni awesome. Akambe ni Nicola wewe. Huyu binti Nicola anakana alikuwa anakamzimia mzimia. Unajua kijana handsome kajazia kimtindo haya. Sio ile body kubwa ndivyo. Sasa baadaye wamekaa ni usiku. Burudani zilikuwa zinaendelea, lakini alitumia message na Nicola akimtaka waomba waende wakaogelee kwenye sehemu mbali pasipo watu wengine. Kwa kuwa ni usiku, walisogea. Sio unajua tena huko vitanda na nini hamnaga. Sasa mkienda kupata burudani ya kule kwenye maji, yani burudani na kuoga huko huko. Alitazama juu bibio kwanza akisema kwamba unaona kulikuwa kuna nyota kubwa ambazo alikuwa anazipendelea sana. Hakaulizwa vipi, je, nao unapenda hivi vitu? Akasema binafsi kwa mambo ya wanasayansi hayupo sana. Bibi akamba never see you with anyone. Sijao kuona na yeyote hapa. Je, una girlfriend ambayo yuko nje ya mji wa hapa? Eh, una dem, lakini mguu wake ulianza kuwaka kama tochi kwa ndani. Ghafla alisikia maumivu ya ajabu, na hili pelekea ule mguu kung'aa kama tochi ya betri sijui nani. Ase, lakini alipozama aliona sura ya Greg pamoja na ile njemba inamua, ikimwambia kwamba I want you to feel this. Nataka uhisi hili. Hey, this is what is coming for you. Hiki ndicho kinachokujia wewe. Aliibuka basi. Hii ilikuwa ni muujiza. Binti anashangaa Daniel uko salama, lakini mguu unawaka baada. Hey, akasema Mungu wangu. Hey, he's a freak. Sasa binti anakimbia anasema ujamaa ni kituko. He's a freak. Huyu ni kituko, huyu ni kituko. Daniel alitimka mbio mbio ili wenzake wasije wakaona kitendo kile, maana yeye ndo anaijua binafsi. Basi hii ilipelekea asubuhi hai kwamba kutokurudi nyumbani, na alijikuta amelala kando kando bahari karibu na magugu maji huko anyway, kachafuka mchanga, alikuwa hajitambui, na maana ni kama alipoteza fahamu. Baadaye alizinduka, na alipozinduka alikuwa anasikia maumivu makali. Haya maumivu yalikuwa ni kwenye mguu ambapo alikuwa amepata kovu baada ya kuwa hii aliambiwa ataisi. Kwa nini ikatokea hivi? Na alama hii inajipanga kama kile kidani. Kwa mbali alikuja mtu mmoja ambao anamuita Henry. Na kisu kama kile tulichoona. Alimwambia tu namba 3 amekufa. Right. Wewe uko salama? Yeah. Anasema ndio. Anyone else see what happened? Kuna mtu mwingine yote aliona kilichotokea? Ni kweli wameona. Basi kulikuwa hakuna haja ya kujibu. Wale watu waliona kilichokuwa kimetokea. Basi hapo ndipo maskani yao. Lakini inaonekana kulikuwa kuna lizard au mjusi mmoja wa kimtindo kweli kweli. Bae yuko katika shape ya aina yake, alikuwa ananyatia katika nyumba ya kwao. Hapa inabidi kuhama. Ni kwa sababu gani basi kuhama? Alitazama kovu ile, ilikuwa ni jipya. Aliwahi kupata la kwanza na la pili na la tatu. Ina maana wao wakiuawa mtu basi inakuja alama kwake. Amesema namba 3 amekufa. Ina maana kuna namba 1 na namba 2 na namba 3. Alimwambia kwamba alikwisha kuambia hivi vitakataka vitakusababisha tutanaswa. Eh? Henry anamwambia, "Kwa nini kama nilivyosema kwamba ni utangulizi, twende sawa." Na Henry kwenye gari alikuwa amebeba kiboksi fulani ambacho kilikuwa anakihifadhi kwa siri mno. Yule mjusi naye alipanda hiyo gari pia akaingia ndani. Plate number ilibidi kubadilishwa, maana haikutakiwa watu wajue kuhusu watu hawa. Inaonekana sio watu wa kawaida. All right, let's go.
Anamwambia haya sasa twende, tunabidi tuhame kwa sababu ya kutakiwa kujulikana wao wakoje, nini kinachokwenda hapa. Alipenda we, alikishokuwa na marafiki, aliitwa Daniel, njoo huku. Basi tunasikiliza story, anasema hii ndio sehemu ambayo anaichukia zaidi, kukimbia. Lakini ndio kitu pekee ambacho ni cha kweli katika maisha yako. Mengine yote ni uongo. Hata huyu Henry, people think he's my father. Watu wanafikiri ni baba yangu. Lakini sio. He's a war. Huyu ni shujaa kutoka kwenye sayari yake, amepewa kazi ya kumlinda kuwa hai. I don't remember my father. Ana sasa simkumbuki baba yangu. He left for me was... Lakini alichokiacha kwangu ilikuwa ni aina fulani ya boxi. Na Henry alisema kwamba nitakabidhiwa wakati utakapokuwa mwafaka. I got my first scar. Nilipata jeraha langu la kwanza nilipokuwa na miaka 9. Ilikuwa ni karibu na mpakani mwa Mexico. Nilipoamka kutoka usingizini. It was the first sign. Ilikuwa ni ishara ya kwanza kwamba Magodoria walikuwa wameshagundua tuko hapa duniani. Na jeraha langu la pili nasema kwamba nilipata nikiwa na miaka 12. Ilikuwa pande za kule Colorado. As soon as I felt it. Na hivi alivyohisi kwamba namba 3 amekufa baada ya kupata jeraha lake. Ilikuwa ni jana usiku alipopata jeraha lake la 3, yani kovu. I was just a kid when the Magadoni. Alisema nilikuwa mtoto wakati Magadoni alipovamia sayari ya kwao ambayo inaitwa Lorien. Children escaped. Watoto 9 walikuwa wametoroka na wao walikuwa wamezaliwa na kipawa kwa ajili ya kuja kuwalinda watu wao katika sayari ya kwao wakati utakapokuwa wakubwa. Lakini hawakuweza kupata nafasi, wamekuwa kiuawa kila mmoja katika sayari ya kwao. Na wao ndo aina ya kwao ya mwisho walikuwa wamebakia. Na sasa anasema namba 3 amekufa, anajua kwamba anawindwa mmoja baada mmoja. Na hii ni namba 4, anajua kwamba anafuatia. I know I'm next. Walikuwa na windwa na viumbe ambao wanaitwa Magodorian, ambao hao ni wavamizi wa sayari ya kwao. Wao wanaohitaji kwa kifupi Mogs. Basi walienda kutafuta vitu vipya, kitambulisho kipya. Akibadilisha safari jina lako litakuwa ni lingine. Hakuna shule, hakuna timu. Utaitwa John Smith. I don't want to be original. Anasema ni original, akaambia pana. Mimi sitaki kuwa original, nataka kuwa invisible. Basi Johnny, this time was different. Wakati huo nasema ni tofauti. I just got a scar. Nimepata tu kovu, sio kovu. Nimemuona namba 3 anauawa kama vile ilikuwa picha. Na nilisikia maumivu ya kisu ambacho alichokuwa anadungwa wakati alipokuwa anakufa. The others. Wengine je? Inatakiwa tuendelee kwenda mbele. Magadonia wanaweza wakajaribu kuchukua harufu ya kwetu. Sasa tunakwenda zetu paradise. Kuna biashara nataka kwenda kuishughulikia huko. Inabidi kuhamia mji mwingine sasa, ambao huu unaitwa paradise. Kwa kuwa walikuwa wakiwakimbia wale moksi, na wao walikuwa 9, na sasa wamekusha uao watatu, ina maana wamebakia 6. Na kila mmoja anakuwa analindwa na mlinzi wake kama anavyokuwa huyu Daniel, au sasa hivi ana jina la John Smith. Tumuite tu John, maana kila anapohama anabadilisha jina ili asije akagundulika na hao Magadorians au Mogs. Walipata nyumba nyingine sasa ambayo ndio ilikuwa kienda kukaa. Na hii ilikuwa nyumba ambayo bwana Andrew ameichagua katika mji ambao wanaita Paradise Valley. Aliangalia nyumba haki ukweli kwamba John alikuwa hajarizika nayo. Ni nyumba ambayo ilikuwa inaonekana chakavu, lakini Henry alichokuwa anakitaka ni wakae sehemu ambapo hawataweza kuonekana au kufuatwa na hao Magadonians ambao walikuwa wamevamia sayari ya kwao, na wao walikimbilia huko duniani. Unaona kuna matobo kama hivi, aliziba huko, kuna picha ya mchezaji. Henry akaja akasema, Bernie Kosar. Anaitwa Bernie Kosar. Play football. Mchezaji wa mpira. Yeah, he played for. Ndiye alikuwa anacheza kwenye timu inaitwa Cleveland. Akaambia ni vizuri kujua. Wakati mwingine uchagua nyumba, niache mimi nichague nyumba mwenyewe. Alienda kupakua vitu sasa bwana Henry huko nje kwenye gari. Anafunga mlango, lakini yule mjusi alishuka. Kumbuka umetoka naye mbali. Na inawezekana kama huyu mjusi akawa sio tu mjusi tu peke yake, kama wewe unavyoona kwamba ni mjusi. Maana baada ya kushuka tu kwenye gari, huyu mjusi alisogea sogea kwenye sehemu ya kichaka. Kichaka kilijitingisha,
hakuna mjusi mwenye nguvu kutingisha hiyo kichaka hivyo. Lakini inaonekana kwamba anabadilisha shepu na alitokea upande wa pili akionekana kama kadogi au kamotina. Mimi nakwenda zangu kulala, akaambia subiri kwanza, nahitaji picha mpya kwa ajili ya kitambulisho chako kipya. Hey, na kwamba kwenye internet unabidi tufute kila kitu ambacho kilikuwa kinakuhusu wewe. Sema paradise, akapigwa picha. Lakini ghafla hayo wakiwa nakagua pale, kulikuwa kuna picha zingine kwenye internet zilionekana kwamba huyu bwana alikuwa kule walipotoka. Ghafla ulisikia kuna kishindo nje. Hii inasababisha kujihami. Alizima taa John. Akavuta kali kakisu kaukwaji kwenye krista na waka blue nyuma. Na maana tagivisu sova kawaida. So mchezo. Akafungwa mlango bana Henry. Aliangalia nje. Kitu gani kilipelekea kishindo? Maana kishindo kilikuwa ni kikubwa kidogo. Kiasi kwamba walihisi pengine alikuwa ni mtu au wamefisha fika au mogsi. Anasema turudi ndani. Hakuona chochote, lakini John yeye alikwenda kwa nje ambapo alimuona huyu dogi au kamotina, tuite kamotina. Kamikaa kwa huzuni. Alienda kuchukua kama ni katoto kambwa. Lakini ndio alijua yule sio mbwa wa kawaida. Little small from Magadonia. Akaambia haka ni kamdudu kadogo kutoka Magadonia. Yeye akujali akaingia nako ndani. Na uhakika huyu ni wa mtu. Akaambia kwamba angekuwa na ni wa mtu, angekuwa na nani shingoni. Ile wanasema cheni shingoni ya ukala yenye kumtambulisha. Wacha nikae naye. Nahitaji tu pea mtu mwingine kuniangalia. Na pia nitahitaji mtu wa kuongea naye. Akaambia siongee na mimi. Basi baki na huyo mbwa. Utamuitaje? How about Bernie Kosar? Vipi tumuite Bernie Kosar? Itakuwa hivyo akamkatia jina la ule mchezaji wa mpira huyo dogi kwamba utamuita Bernie Kosar. Lakini kwenye begi la Henry alikuwa na hicho kiboksi ambacho aliachiwaga na baba yake na John. Ili wakati akapowadia atamkabidhi kiboksi hiki kina sababu zake. Hivyo alibidi kutafuta sehemu ya usalama kukihifadhi. Alikwenda kukihifadhi hai kwenye saa ya ukutani. Yule Beni Koza au tumuite Koza kama alivyokatiwa jina, alikuwa achezi mbali na mlango wa John. Anyway, kule walipokuwa wamehama sasa, inaonekana kulikuwa kuna pekuliwa kona moja hadi kona nyingine. Nani huyo? Alikuwa na sachi kutaka kujua ni wapi walipokuwa wameelekea. Vunja vitu, alikuwa ni mwanamama mmoja, na alikuta kulikuwa kuna kanots ambako haka kalimpa ishara wao watakuwa wamekwenda wapi. Alichokifanya, alifungulia gesi kwenye ovena na kuamua kuisambaratisha ile nyumba. Sambaratisha kabisa. Lakini wakati akifanya hivyo, moto mkubwa ulikuwa unakwenda kumvamia. Ajabu, alikuwa na mwanga ambao ulikuwa unazuia yeye kutokuungua. Mwanga wa blue blue kama hivyo. Bwana we. Sasa mambo ndio tunakwenda kwenye mambo. Paradise Valley kulikuwa kuna mtu anamuita Malcolm ambaye alikuwa anaonekana na story kuhusu masuala ya aliens. Vipi wewe unaenda wapi? Na sasa nimebadilisha mawazo kuhusu, anasema kwamba kutakuwa kuna burudani huko atakapokwenda. Hawezi kuwa mfungwa hapa ndani, inabidi niende shuleni. Akaambia hakuna, ni hatari. Akaambia namba 3 kashauao na alikuwa hala hayupo na watu. Mimi nakwenda shuleni, nitakuwa salama huko. Naahidi kwamba nitakuwa mtu mpole. Akaambia kwamba kumbuka huko shuleni. Akaambia sikiliza, angalia mimi nakwenda pale kwa sababu ya kwenda kucheza mpira tu. Akaambia ndio nao GPS sawa, nao cash sawa. Jina lako nani? John Smith. Umetokea wapi? Toronto. Mara ya kwanza kabla Toronto, New Mexico. Santa Fe. Okay. Yaani maelezo ya uongo ambayo atayatoa watu wasije wakamjua. Akambasi kwa maana hiyo, kaa na hii simu kila baada ya lisaa nitakupigia ili kuhakikisha. Akaambia kila saa. Akaambia ndio, la sivyo uende au nitaenda kule niwe kama mwalimu wako. Akambasi sawa. Hey John, usiwe mpumbavu, kichwa chako inamisha chini. Akaambia najua nitakuwa na kipofu kabisa. Kweli akaenda katika hii shule. Hapa ni sekondari, wanaita high school. High school maana yake ni sekondari. Sasa alikwenda kujichanganya na wengine, wanaita Paradise Regional Senior High School. Lakini kale kakoza kalikuwa kanamfuata kila alipokuwa akienda.
Alijichanganya kweli na wanafunzi wengine kama binadamu wa kawaida, lakini alikuwa sio wa kawaida. Akafanya application zake pale, kikao kimeeleweka, akaambiwa subiri pale ili atafutiwe uongozi, hai mambo yakae vizuri. Ila wakati amekaa karibu na ofisi ya principal, kulikuwa kuna malumbano yanaendelea ndani. Hiyo sijui strange in paradise. Maana yake nini? Alikuwa anagombezwa binti mmoja ambaye wanamuita Sara. Huyu binti alikuwa na tabia ya kupiga picha na kuweka kwenye mtandao pasipo ruhusa za watu. Kwa hiyo alikuwa kigombezwa. Eh, na kiangalia hata mwalimu amempiga picha wakati anafanya vitu vyake vya kibinafsi. Da. Yeye alikuwa anacheka tu akisikiliza malumbano huko ndani. Lakini alijaribu kuangalia vizuri kinachoendelea na Sara. Huyu sio kama unavyokuaga. Kuna tatizo, kuna kitu kinachoendelea. Anasema hapana, kila kitu ni salama. Kiukweli ni kwamba naweza nikakaa kaambiwa kaa. Uwezi ukaacha vipicha kadha vikakuathiri masomo yako yako. Mimi sitaki kusema chochote au kutaka kutimua. Hasa mtaalamu alikuwa kiibaiba jicho kidogo na kujificha. Bibie alikuwa anaonywa kwamba hatopewa nafasi ya kupiga picha pasipo kuuliza. Omba ruhusa kwa walimu wako na wanafunzi kabla ya hayo. Aliomba rudishiwe kamera yake. Wakati anatoka Sara, alikuwa anasikia mapokezi akiongea, akamuita Sara, kuna rafiki yetu mpya hapa, tunaomba utusaidie kumuonesha sanduku lake au kabati lake la kuhifadhi vitu, maana anakwenda kuanza masomo yake hapa. What kind of camera do you... Ni kamera gani unatumia? You shopping. Alimtajia kamera ambayo anaitumia, lakini kuna bwana ambaye wanamuita Mark ae au James. Alimuona huyu John akiwa pamoja na binti ambaye ni Sara. Wakati huo alikuwa anajaribu kumwambia kuhusu alichokisia kule ndani. Lakini binti akamwambia kwamba shule ni kama samaki wako kwenye tenki, unajua. Ai kwamba chumba namba 7 ndio unapoelekea na hilo laka yako iko nyuma yako hapo. Ai ndio kazi aliyopewa. Kila laheri. Oh, mimi naitwa John. John Smith. Okay. Okay. You don't want to tell me. Una, ukua na haja kutaka kuniambia jina lako. Hey, alitaka maukaribu lakini binti alionekana kuwa busy anyway. That's my name, John Smith. Hey, jina langu John Smith. Anyway, maana kwenye simu Henry alianza kumtafuta. Sasa alikuwa anajaribu kufungua ile laka yake, akaja huyu bwana James au Mark. What's up, man? Vipi jamaa? New? Wewe ni mpya hapa? Mark James. Mark James. Na huyu ni Kevin Jackson na Taylor Maxi. What's up? It's John. Haikuwa ni furaha kuona wewe John. Umetokea wapi? Anasema Santa Fe, New Mexico. Oh. Wewe ni Mexico. Unachezaga mpira? Football? Hapana. No. Unacheza chochote labda? Baseball. Baseball, soccer, ping pong. Akaambia hapana. Hao walionyesha dhahiri ni wababe wanamchekacheka. Akaambia ni babu kubwa. Tena babu kubwa. Siku zote unaweza ukatumia sisi zaidi. Lakini kama ukihitaji chochote, wewe tuulize tu, sawa? Sisi tuko na wewe. Akaambia nitaliweka hilo akilini mwangu. Basi ni furaha kuongea nawe big guy. Lakini hao ni wababe shuleni na wanajulikana. Piga kikumbo kijana mmoja anaitwa Sam. Makusudi kwa sababu ni mdhaifu. Tupa ile sketi yake kule. Aye, alafu unamuita loser. Basi alimuokotea. What's up? Sante. Hakuna maongezi sana. Classics. Anasema kwamba wao na uwezo bana. Wao ndio wakuu hapa. Just get better with time. Mambo yanakuwa mazuri pamoja na muda. Ujamaa Maki. Akaomba hivi karibuni utaona ubabe wake. Ni mwanafunzi ambaye ana historia ya heshima katika masuala ya mpira kwa miaka mitatu. Ni mbabe lakini anastahili kuwa ndugu naye. Alimfungulia tu ile laka kaenda zake maskini Sam na nguo zake za kiaina, anaga rafiki, watu wanamdharau lakini kwa sababu ya historia ya baba yake. Na sasa hivi anaishi na baba yake wa kambo. Darasani basi kama kawaida, masomo yalikuwa kiendelea. John hakuwa na shida ya kusoma, maana vitu vya huku ni vya huku vya walimwengu. Yeye katokea pengine kabisa, ila alikuwa anahitaji kupoteza muda wake kama normal people, kama watu wa kawaida. Sasa alikuwa anapita pita tu, hana rafiki pia naye. Alitafuta pa kukaa na pia hakuruhusiwa kujichanganya na watu wasije wakajua siri yake. Something that was wrong. Can I make it better with the lights turned off?
Basi alitafuta sehemu yake ya kujikalia mwenyewe. Lakini wakati huo alikuwa anavutiwa na binti. Pigwa na mpira. You a fool brother. Wanamtukana Sam wakimwoshia wakina Mark hao. Kitendo kile akakumvutia Ai John. Alikwenda kufuata ule mpira. Hao wanaosha. Akaambia kwamba mkulenga usoni. Hao ni makalio tu. Unahitaji msaada kidogo. Oh! Akauchukua ule mpira. Unajua ana mauwezo mezaliwa. Unaona kazi hiyo? Jesus. Yesu. Hawakujua. Come on, man. Lakini kitendo kile ilikuwa ni kumfundisha adabu kidogo mmoja. Ana nguvu za ajabu sana. Ule mpira aliutupa kama mtu amegongwa na gari. Haisee, una mikono yenye nguvu, akaambia naye anaijua. Alipotezea. Lakini bibi naye alivutiwa na vile walivyo. Akaambia wanasema mambo ya UFO. UFO nini? First day and all. Akaambia siku yako ya kwanza hapa. Hivi karibuni au baadaye utakwenda kujua tu, usijali. Nitajua kitu gani. I'm definitely not. Akaambia kwa mimi sio mtu ambaye unataka kuwa naye. Yaani usitaki kuwa rafiki na mimi kwa sababu ya kudharauliwa. Na ikiwa ni hiyo UFO, ni kitengo kinachohusika na masuala ya anga kwenye aya kitengo kimoja kule Marekani cha kiserikali. Mambo ya kwenye sayari uko viumbe wa kwenye sayari. Basi bibie baada ya kupiga picha, aliingiza kwenye internet akaandika strange in paradise. Yaani mgeni ndani ya paradise. Akatupa mtandaoni picha kibao. Kitendo kile kilimvutia sana John. Na aliona kwenye mtandao japo kitendo hiki bwana Andrew anakikanya sana. Haitakiwi kabisa yeye aonekane au kujulikana. John Smith, Strange in Paradise, alivutiwa sana. Ila tu ghafla anashangaa vitu vinaanza kufutika kwenye mtandao. Umeona? Kazi ya Henry. Futa hiyo picha zote kwenye mtandao. Alafu akamwambia nilikwambiaje? Invisible. Yaani ule kutokuonekana. Right. Umenisikia mimi niliposema kumbuka? Remember you being there. Ulishakuwa hapo. Kitendo cha kujulikana hapa itabidi wakimbie tena. Maana unatafutwa nao Mogsi au Magadorians. Alifurahishwa sana kile kitendo. Anyway, tuache sasa kwanza huko. Unakuja kwa hao Magadorians wenyewe sasa. Wako na kamanda wao ndo huyu hapa. Ni mrefu kweli kweli. Hapa walikuja kwenye ile nyumba ambayo ndo walikuwa wameikimbia. Ni kama kweli walikushajua kwamba yupo hapa John. Na sasa wamefika, wanao mtaalamu ambaye ni mwakunusa. Huyo akinusa tu anajua kwamba ngoma ilikuwa iko hapa. Na hapa walikuwa wanahisi kwamba watakuwa wamekufa kwenye moto. Maana wale wabakigi mwili wanabaki majivu alinusa. Akasema kwamba namba 4 hajakufa kwenye huu moto hapa. Ina maana kaondoka. Ukiacha huko sasa unakuja darasani. Wakati watu wanaendelea na masomo, na hapa walikuwa wanajifunza kupitia projekta. Yeye alikuwa kiiba jicho kumtazama binti ambaye ni Sara. Alitokea kumpenda huyo binti kweli kweli. Na wakati wote akifanya hivyo, alimkuja baba, libabe la machokozi hapa kwa hii shule. Mark. Alo bro, umekaja hapo nyuma yake makusudi? Akaambia niko poa asante. Ni vizuri. Haikuwa mnajua kuna kitu kwa tunaongea ghafla mkononi. Yeah. Kukawaka kitu kama tochi. Anashangaa mikono yake imeanza kutoa mwanga kama spotlight. Ilibidi aishikie kwa chini akiificha. Wakati Mark anamsemesha, yeye jasho lianza kumtoka kwa sababu ile hali ilimpa mshtuko na kumpa maumivu kidogo. Hii hali ilizidi kadri anajaribu kuizuia, inazidi. Kumbuka nimesema kwamba hao wamezaliwa wana ability. Yaani wana uwezo, wana vipawa fulani. Sasa huku Koza anatoa ishara kwamba kule sio kwema. Unaona? Kwa nini huyu Koza amegundua kwamba jamaa ana tatizo kule? Alijaribu kutoka, akagundua ile saa ilikuwa kuna mwanga mkali unatoka kwenye ile boxi. Hii ilikuwa ni signal, na kama kijana mwanga unavuwaka kwenye mkono. Ni Mauritius. Yesu dude, mbona unavuja jasho? Hey, ghafla. Mwanashangaa Nathani alitoka mbio. Akaficha ile mikono kwenye sweta na kutafuta chumba cha giza kujifungia. Alishindwa kuikontrol ile hali. Na ilimpa uoga, akapaniki. Umeona? Alijikuta sana weka kwenye maji, laba zizime. Hazizimi. Imekuwaje tochi zimeota kwenye mikono? Ala. Nini hii? Hii ilisababisha paniki na kujikuta anapiga makelele. Ile hali ilisababisha anaitwa John amka. Henry alishafika. Anasema mikono yangu nini? Henry, mikono yangu inaungua. Akaambia tulia. Relax. Nini kinanipata? Akaambia inaitwa legacy. Hii ni urisi.
Sawa? Nyinyi wote tisa kumbukeni mmezaliwa mna uwezo. Hai kwamba wazazi wote kila mtu alikuwa na ability yake. Hii gift ni zawadi hiyo. Mikono yangu inawaka. Itakuwaje kama taa za barabarani akaambia tulia? Hii inaitwa zawadi. Ni uwezo. Ni kama silaha. Pumua. Pumua. Jifunze na kucontrol hizo taa. Yaani jifunze kucontrol hizo light. Ule mwanga. Ule mwanga anaambiwa ni silaha. Sawa na machine gun. Tuliza ball. Unajisikiaje mikono baada ya kutulia? Akasema vizuri. Hakuwa hata ameungua wala nini. Basi imeisha. Sasa wakarudi maskani. Sasa nini? Akaambia kwa sasa? Wait. Unasubiri. Zitaendelea kukua zaidi na utakuwa na spidi na unatakiwa kuwa mwangalifu. Sasa hivi unatakiwa ufocus akili yako kwenye control mwanga. Sasa sitaki ukarudi shuleni kwa sababu sitaki watu wakahisi chochote kuhusu uwezo wako. Sasa hivi nitakiwa ujiangalie mwenyewe. Akaambia kuna haja gani hizi nguvu wakati siruhusiwi kuzitumia? Akaambia haswa. Sasa aniambia hiyo ni power, ni zana. Sasa hivi utakuwa na speed. Akajaribu, ngoja amtestie. Hey, huyo Motina. Akamtestia tu. Kwanza alikuwa anamtazama tu. Akaona ngoja akajaribu. Ameambiwa hii kitu ni moto wa hatari. Lakini je, ni nguvu na speed? Basi akaamua bora atoroke, maana ameambiwa sasa hivi hata shuleni usiende tena. Hii itasababisha watu kuanza kukuhisi vibaya. Alitoka kwa dirishani. Akaamua kwenda kutest, maana aliambiwa sasa hivi hiyo kitu itaendelea kukua na uwezo mzuri na pia utakuwa na nguvu alafu na speed. Akaamua kwenda kutest hiyo speed. Akaamua kwanza kushika jabali au jiwe. Ni kubwa. Alirushe kwanza angalie. Cha. Bana we. Mimi zani tayari na ngeo. Ngome imeenda mpaka kwenye mawingu. Akajaribu speed je? Hem, mtazamie hiyo speed. Sio ya kawaida. Aha. Alifika mbele, kuna bonde. Je, vipi? Naweza kutua pale? Aye, sanafanya majaribio. Akatesti, akajiachia mzima mzima hewani. Sante. Kuruka je? Se. Alihakikisha huo umbali. Sio mchezo. Kaona kumbe kitu na box, lakini koza hachezagi mbali. Sasa hapa ni supermarket kama unavyoonekana. Yako mazaga yananunuliwa. Hawa ndio wanaitwa Magadonias. Naangalia lilivyo lirefu na hizo pamba zao za ajabu. Walisalimia haya vitoto hapa wanashangaa. Umama mwenyewe muuzaji anashangaa. Haya makitu. Thanksgiving. Mnaenda kutoa shukurani yao? Paper or plastic? Paper or plastic. Walikuwa wamenunua mengi. Hii ni chakula. Ambaye chakula hii wao wanaijua wenyewe. Muone alikuwa ameweka meno ya bandia. Kwa sababu waonekane kama binadamu wa kawaida. Wao wana vimeno vao vidogo vidogo vikali kweli kweli. Na pia kwenye pua zao wana kitu kama matamvua. Unaona alikuwa amebandika kitu ili kusionekane tofauti. Wow. Sasa baada ya hiyo shopping wako safarini. Wanao same trailer ambayo inatingishwa. Kunao kitu wanalilisha huko ndani. Hii ndio diko. Hiyo ni kitu ya design gani? Inatingisha hiyo body yote namna hiyo. Wao ndo wanajua wenyewe. Wanamsaka John pamoja na Henry. Sasa unaacha huko unakuja kwa binti ambaye ni Sara. Alikuwa yuko mtaani anapiga piga picha kama kawaida. Saa ngapi John hajamuona? Unajua wanasemaga roho ya kupenda bwana hainaga subira. Na kijana alishampenda huyo binti. Alijikaza taongeaje, aligundua bibi alikuwa amekwenda kurekebisha moja ya kamera zake. Sasa akawa anatoka. Lakini mtaa mzima unamjua. Hey, stranger in paradise, eh? Mgeni paradise, sio? I know. Ah, mbona najua utakuwa umekushaona, si ndio? Akaamba akisikia kweli sio nilichokuja kukuambia. Akaamba najua ni jina la kwenye mtandao, si ndio? You know. Unajua labda ungeita town ironic. Ohio. Ironic iko Ohio. Akaambia ndio. Unajua unaanzia mbali. Chomeka kidogo. Vipi, mbona unakana uko tofauti? Kuna kitu? Hey, Sara, njoo kwa hapa. Nimepata bike mpya ambayo nitakuja wiki ijayo. Sara anajulikana mtaani, alichukua begi lake akampa ubwana. Akachukua kamera na kuanza kupiga picha. Ni tabia yake, kazoea. Aliulizwa nipige picha. Anasema wazazi wake walimpaga nafasi hizo.
Ae kwanzia kwa mtoto. Hii imekuwaga ni kama ugonjwa kwake kupiga picha. Unajua kiukweli kwamba nilikuwa najaribu kuja kukulipa compliment. Nashukuru mambo yanaenda vizuri. Eh? Right. Hey. Thank you. Asante. I don't know. I just Mimi sijui ni kwamba tu nimeona kwamba kutumia kitu najisikia vizuri. It's like my own. Ni kama binafsi BS detector kwangu. Honi. Wanamuona Sam anatukana na baba yake wa kambo. Two things to do, you know? Lock the door and turn That sounds the... dad. Ni nani yule ni baba yake na Sam akamwambia stepdad? Ni baba yake wa kambo na Sam. Anamnyanyasa na kumpa maneno makali. Basi alijikuta anamsindikiza binti taratibu mpaka nyumbani kwao. Ndio hapa akashangaa ndo hapa. Akaambia ndio. Sasa unajua bwana hajawahi kuaga na nyumbani. Hajawahi kuaga na makazi. Unaishi hapa? Akamwambia ndio nimekulia hapa. Yes amekuwa kwa mama alibaki anadua na shangaa. Hasa bibi anashangaa mbona ni nyumba tu. Akamwambia it is just a house. Akamwambia najua. Ni nyumba tu akamwambia najua. Ila alitamani kama naye angelikuwa kwenye nyumba kama hivi akakulia hapo. Hungry? Una njaa? John. Alikaribishwa sasa ndani. Santa Fe. Anaambia kwa hiyo John umehamia hapa, si ndio? Anasema ndio John Smith. Spider? Baba yako alikuwa ni mwandishi anambia kila mtu hajui chochote katika mji huu. Akamwambia mambo ya hapa yanasambaa kama Ebola yani. Sorry. Oh, sorry. My bad. Simu inaita pale. Mama yake na Sara akasema naombeni simu zote, vifaa vyote vya umeme kwenye kapu hapa. Lakini Henry pia naye alikuwa amempigia. Na alitakiwa kukabidhi simu yake. Alikuwa anaogopa kukabidhi akaambiwa takurudishie baada ya chakula. Yaani hapa ni sheria kula na masimsimu hapana. Kula kwanza alafu ndo mambo mengine baadaye. Carnival coming up. It's Sasa unasema kwamba kutakuwa kuna sherehe wanaitaga carnival au wanaitaga spring break. Hii ni sherehe ambayo inafanyika kila wakati katika mji wa kwao. Aliulizwa je wewe vipi mama yako? Anasema mama yake na baba hawakuwahi kuoana. Kwa hiyo yuko tu mwenyewe. Weza kuja na ndugu zako hapo Suazi akasema ndugu zake hana. Basi sio mbaya kwamba utakaa pamoja na Sara. Akamkuja kwanza. Binti ni talent photographer. Mama alimsifia kwamba ana kipaji cha kupiga picha. Bala. Lakini kumbukeni wakati wa chakula mama alikuwa anasema kwamba tuna sheria ya kuongelea mambo ambayo ni mazuri mazuri. Hey, sasa binti alikuwa hataki wazazi wake wanaongea sana, unajua. Akaamba si ni wazazi wako unachojua. Na huyu pia ana ndugu zake. Ayo, embo acheni akaambia ni zamu yako kuongea jambo zuri. Anasema kwamba ni asili kweli. Huyu ni orange kama chungwa. Emu zamu yako laba. Sasa hii ni story tumezani wakati wa kula. No, I should have said it. Let him see. I think I told him up. Ile hali ilimvutia sana bwana John. Lakini baadaye alipata ruhusa ya kumsindikiza bibi chumbani kwake, akimwambia sore kuhusu hilo. Kuhusu nini? Akamwambia wazazi wangu wanaongea sana. Na unajua tena sio poa, angalia wewe ni mgeni, akaambia hapana. Unaonekana unajivunia wazazi wako, anasema ndio. Binafsi umenishawishi kwenda kwenye community college na vitu vingine, lakini napenda kukaa hapa kupiga picha tofauti na masuala mengine. Kupiga picha za harusi na nini, akaambia hata mimi nafikiri kwamba ufanye unachotaka kukifanya. Alimpiga picha moja. Bibi akamwambia hiyo kamera anaipenda sana. Ni kamera ya zamani lakini inatoa picha nzuri sana HD. Kwa nini kuonesha njo? Kamera ya zamani yani kuliko hizi digital. Hii anaipenda zaidi yo Canon. Alienda kamaonesha picha za hiyo kamera. Unaona hizi hapa? Hii kwamba zimpiga na hiyo kamera. Ndio maana anaipenda sana ile kamera. Na hii ni nini akachukua kuna diary ya bibi ya? Oh. Hii ni mambo yake binafsi. That is kind of That is kind of private actually. Ni mambo yake binafsi akutaka mtu aone. Lakini atishifia is amazing. Ni kitu babu kubwa sana. Aliendelea kukagua tu. Nini? Unajua tena. Everyone else. Wewe unaruhusu kupiga picha za kila mmoja lakini uruhusu mtu kuona tu vya kwako hapo. Pia aligundua kuna ramani na picha kama bibi ana mipango kusafiri. Alimwambia imetosha. Seems like you want to run away. Akaambia inaonekana kama una mipango kutoroka.
anasema pana na furaha sana. Akaambia pana. Wewe ujue sio hakuna sehemu kama nyumbani. No. Akaambia pana unaweza ukaenda popote unapotaka. Vyovyote vile unavyotaka kufanya. Hakuna mtu anakupangia. Lakini hii sehemu nafikiri kwamba ungeweza kujisikia nayo raha sana. Ikiwa ni kama mchango wa mawazo kwamba asije akaondoka hapa. Alijikuta anasogea. Mambo huandaa. Si unajua mambo maumivu huanza taratibu. Na hata mapenzi yanaanzaga hivyo. Nafikiri sehemu ni nzuri sana. Alimwambia hivyo. Maana ameshachoka ma kukimbia kimbia. Ghafla anasikia mbwa anaita nje. Koza. Koza anamsanua kwamba muda umekwisha. Ah, ina mambo lishaanza kuiva. Koza anataka ku pimpu mbavu huyu mbwa mshenzi wakati mbaya amekuja. Sipo ndio. Ni wako wako huyo? Anasema ndio ni nabii niende. Ngoja kidogo. Bibi akamba subiri kidogo. Ngoja kwanza. Basi mkipeana zawadi mtapendana. Hiyo ndio formula. Bibi akampa hai kamera, akampa na film. Akimwambia sasa ni zamu yake naye apige pige picha kama yeye. Lakini kumbe huko nje yule bwana mkubwa mbabe anamuita Mark alikuwa anafuatilia. Mark anampenda Sara lakini anashindwa namna kumpata. Anashangaa kaka geni kamekuja kanajidai kanamchukua bibie. Sasa huyu nitadili naye. Mwanaume yuko shuleni maana Samu huyo hapa. Aisha jana mwenye kitu gani kilitokea ai pale darasani akasema ni upumbavu ile ilikuwa ni prank tu. Okay. Yaani kama alikuwa anawashtua watu wa darasa lakini sio ile matochi tochi kimtindo muone. Akaambia vipi vile? Kuna vitu nimesikiaga akaambia una maana gani? Akasema James anachukiaga mtu anayekuwa karibu na Sara. Nikupe tu onyo. Hai kwamba ina maana ni mwanamke wake akaambia zaidi ya mwanamke wake lakini yeyote anamshogelea bibie. Kizaza. Chulio. Kazi ya James. Wacha waloe. Maskini kijana Samu alikazana kuchukua picha ya baba yake mzazi. Hakutaka iharibike. Jamaa anasema vipi mnataka napkin? Eh? Wanawacheka. Kazi ya Maki na wenzake hao. Kitendo kile kilimuuzi sana John. Ayo loser. Sam, niacheni peke yangu. Hana uwezo maskini. Bibi ni mwanaume kuingia. Anaziweza. Ni kwamba tu Maki angemjua muona zile tochi. Zimeshawaka lakini John. Eh? Unataka kufanya kitu gani John? Akama unajua kwenye mpira unahitaji kitu cha haraka. Vitu kazo unahitaji speed, nguvu. Most. Na zaidi unahitaji mawazo. Sawa? Na uwezo. Mimi nafikiri kwamba ishia zako zimekwenda kusini. Lakini angelijua tu kwamba kwa huko chini kuna tochi za ajabu, asingeongea na huyo kijana hivi. Sasa kumfanyizia pale mbele za watu, jioni aliona hapana. Akafanya kama mjinga. Maana Waswahili wanasema mheshimu mjinga uepukane na balaa. Jamaa anaosha, unaona John? Good boy. Mtoto mzuri wewe. Unaona? Labda wakati mwingine nitakufunza. Sawa? Na hiyo ni nidhamu tumewafunza pia. Walichekwa sawa. Yeye na Samu wake wakaonekana wote ni loser. Walikuwa na kufua. Lakini Samu anamwambia kwamba kulikuwa kuna nguo ya ziada. Cool. Akampa bwana sweta ile japo ni kubwa sio mbaya sana. Eh, kwamba na nini anasema ni Montana sweet shit. So kwa hiyo who's in the picture? Ni nani wewe kwenye picha? Dad. Akasema ni babangu. The real one. Babangu wa kweli sasa huyu. Malcolm Spellman. Huku Henry kumbe anamchunguza baba yake na Sam pia. Huyu baba yake na Sam inasemekana kwamba alikuwa anahusika na masuala ya science. Aliulizwa imekuaje kama baba yake alikuwa huko Yucatan, Mexico. Hei kwamba kwa miaka mingi alikuwa anasema kwamba ana ushahidi kuhusu wanasayansi wa kale. UFO, ulisikia ile issue? Freak show stuff. Aye, freak show stuff. Yeah. Kwani kwambie kitu, alikuwa anajiita mwenyewe aye mtafiti. Really... Na kati kiukweli kwamba alikuwa fomeni wake aliiba kazi yake. Inasemekana muda wake mwingi alikaa akiwa anasema kwamba alikuwa akiandaa ujio wa aliens kutoka kwenye sayari nyingine. Na nafikiri alikuwa ni genius, lakini watu walikuwa wanamuona baba yangu ni kichaa. Hakuna alitaka kukubali kazi za baba yangu. Na ndio maana nadharurika watu wakisema baba ni kichaa na mtoto wake ni mwehu. Ndio hivyo Samu aliongea kwa uchungu akaondoka zake. Basi alikuwa anarudi zake kwenye laka, lakini John alimfuata akamuita Sam. Maana Sam alichokisema John anajua ni ukweli. Sara naye alimkataa. Safari alimkwepa Sara kwa sababu amejua ameanzishiwa kizaaza kwa sababu ya Sara. Waacha hayo sasa, unakuja kwa bwana Henry.
Henry baada ya kuchunguza kitu kuhusu baba yake na Sam ambaye wanamuita Malcolm, aligundua siri kwamba huyo mzee kulikuwa kuna siri ambayo alikuwa ameijua, na wanasemekana kulikuwa kuna jiwe ambalo alikuwa nayo wanaita Krista. Hiyo Krista alikuwa naamini kwamba ilikuwa na uhusiano na ujio wa aliens katika ulimwengu hapa. Sasa Henry alikuwa anakwenda kwa sababu alisema kuna kazi anataka kuja kuifanya hapa Paradise Valley, ni kwa sababu ya huyo baba yake na Sam alikuwa amegundua issue kuhusiana na asili ya kwao. Wakati anapita hapa, mguu ulikuwa unazama, akagundua kwamba kulikuwa kuna underground katika hii nyumba. Hapa ndipo mahali baba yake na Sam walipokuwa wanafanyia utafiti wake, na yeye alikushagundua kwamba kulikuwa kuna viumbe wengine ambao ni tofauti na binadamu. Kwa hiyo huko chini, yani kwenye basement, wanaita basement, huko ndipo alipokuwa anafanya mipango yake na mambo yake kwa ujumla. Sasa bwana Henry alikuja hapa kwa sababu ni kama alikusha gundua kupitia kwenye internet ya kwamba kuna mambo fulani fulani yanayowahusu ambaye baba yake na Sam au bwana Malcolm, tumuite tu mzee Malcolm, yeye alikuwa amegundua jambo hilo. Japo hakuna aliyemwamini, watu wote walikuwa wanamuona kama alikuwa amechanganyikiwa, lakini ukiangalia hata michoro kwenye ukuta, hizo simbo wanaita simbo, hizo alama zilikuwa zinahusu kama yale makovu alionayo mguuni kijana ambaye ni John. Na pia kulikuwa kuna vipande vya mawe. Hivi ni vipande ambavyo wanaitaga meteorite ambavyo vinatoka kwenye sayari nyingine. Hapa duniani huwezi kupata vipande. Hiyo ndio wanaita crystal ambayo ndani yake kulikuwa kuna kitu. Na hicho kitu ni muhimu sana. Bwana Malcolm anajua. Malcolm, ni nini ulichokuwa unakifanya hapa? Na wapi ulipo? Alikuwa anajiuliza, kwa sababu kama angempata huyu mtu ingekuwa msaada wake. Sasa alianza kufanyia mambo yake binafsi, yeye Malcolm, yeye Henry. Maana Henry alikusha gundua kuna vitu ambavyo amevikuta alivyokuwa Malcolm anavifanya. Yaani kama vile mtu alivyokuwa anaandaa laba umbali kwenye sayari hiki, nyota na vitu vingine ambavyo wanasayansi wanajua. Sasa John alipata ujumbe kutoka kwa Sara kwamba wanataka kukutana leo usiku. Alipumua, lakini kiukweli kwamba hii kamera alikuwa amepewa na bibie, sasa ilikuwa inamvuta. Haende au asiende, anampenda binti, lakini kuna ubabe. Anyway, hapo sasa barabarani, huyo wako njiani wanaelekea huko huko Paradise Valley. Mtoto mmoja alikuwa anakula juisi, kugeuka jamaa alimuonesha hiyo sura yake. Oji pressure. Wako na ilo lisem trailer, nyuma kuna kitu wamebeba huko inalishwaga. Ho ho. Paradise Valley. Hapa sasa ndio wanasema wanaita spring scream. Yaani hapa kuna kuwa kuna mapumziko yale, lakini ni sehemu ya burudani, watu wanafurahi mapumziko, ndio. Aye, kama mapumziko. Na pia kulikuwa kuna visehemu vimeandaliwa ndio wanaita scream. Yaani kuna sehemu imetengenezwa ya kuwatishatisha watu, lakini ni sehemu ya michezo. Alimuona Samu kule akiwa yuko busy, lakini alipopiga macho akamuona mtoto wa kike Sara. Alikuwa hataki kwenda kuonana naye kwa sababu alijua balaa linaamka kwa sababu yake. Na hata Sara alimshangaa jamaa amebadilika, lakini alijisogeza tu kwa shida hivyo hivyo. Maana huwezi zuia nafsi, man. Mark James ameamua kutupa onyo kuhusu wewe. Kamwambia kabisa. Ndio maana mara ya kwanza unapokutana na mtu, unajua unatupilia mbali vitu vyote vya zamani, na najua na makosa yako na huduma pia. Maki na mimi hai kwamba tulishaachanaga, tulikuwa tuna mazoea ndio, lakini nilipoingia kwenye masuala yangu ya picha, nilitaka kuwa na mambo yangu binafsi, nilitaka kuwa cheerleader. Sasa nasema binafsi, yeye amekuwa ni snubi, lakini tulipoachana mimi na yeye, alimwambia kila mtu kwamba mimi ni kahaba, na kila mtu alimsikiliza. Lakini rafiki zangu wote walinitenga pia, maana mimi ndio nionekana ni kahaba. Akambasi samani, pole. Sikuwa na maana mbaya. Lakini alimwambia ukweli kwamba walikuwahi kuwaga na mahusiano, isipokuwa amevunjaga mahusiano na jamaa amemchafua sana. Lakini ninavyoona kama kwangu mimi binafsi, kuwa na wewe ni kama mtu alinipatia zawadi. Sitaki ukakaa mbali na mimi. Basi mtaalamu ameambiwa kitu. Kama ushaambiwa kwamba huyu ni wa kwako bwana, si unamshikilia? Aye, ukishampoteza utakwenda kulia naye tu. Sasa naambiwa usije ukaogopa uko unapoingia.
Sam alikuwa akimfuatilia nyuma nyuma. John, kuna kitu Sam ameishi. Sasa wanaingia huku Hunted Hydra. Huku ni sehemu ambayo imetengenezwa maalum. Inatisha, unaweza ukakimbia. Kuna vichwa vya watu lakini yote ni vitu vya kutengeneza. Kwa maana nasema, umeona? Unaweza ukaona hivi ukalala mbele. Lakini ni sehemu ambapo watu wanakuja ku na unatishwa, sio mchezo mchezo. Unalipa na kiingilio. Unaona? Sehemu za furaha tu, sio kwa ubaya. Last year she was driving quartered. Anasema mwaka uliopita alikuwa anafanya tukio tofauti na hilo. Leo alionekana anakula mguu. Sawa? Hey. Oh Mungu wangu. Hey, ni sehemu moja tu ya kuendelea kufurahi. Hey, sehemu ya kukaza roho. Those gate. Gate ya kuzimu. Maria. Kila mtu ashuke. Sasa hapa mnashushwa mtembee na mguu. Wameambia ni geti ya kuzimu. Hey, lakini sio kwamba ni sehemu, yani sehemu tu ya kufurahi. Ndio hivyo hivyo. Ah, mtaalam lakini aliona your number is up. Hey, kwamba namba yake imekwisha fika sasa. Hii ilikuwa inampa ishara nyingine kwa sababu kumbuke ana window. Sawa? Alisifia vitu vya hapa, akaambia ni mji mdogo. Maana kuna matisho ya kimtindo. Anasema ya mwisho imenipata hili, hata yameogopa. Sasa alipogeuka na shangaa, alivamiwa. Pigwa kitu chini. Eh? Wababe. Maki na wenzake. Sam alikuwa kwa mbali anafuatilia nyuma nyuma. Wakati mbili linaendelea, anashangaa hii ni ya kweli au? Mbona naona kwa mbali akasogea? Hapa kuipigwa iko kinaendelea kweli? Wakiwa wanamteka Sara. Sasa washa zile tochi. Wewe. Kizaza. We. Tupa mtu kama kikaratasi. Wakiuno ametenguka, wambavu ndio hivyo. Hasa akakimbia Sara. Wewe ngoje kuwa mpole. Kumbe alikuwa ni Maki amevalia haya na wenzake hao. Umeona? Njoo hapa. Wewe mjinga ambaye kuwa mpole. Mwachie, ondoka hapa. Tupishe. Taalamu hizo tochi na mulika nazo. Hana shida. Achaji. Wanashangaa huyo kumuliko. Yuko wapi? Mtu anachumwa. I say Samu aliona. Chai. Alishangaa sana Samu. Where's John? Yuko wapi John? Akamba mimi sielewi. I don't. Mimi sielewi kilichotupata. Akamba na wewe sio rafiki yangu. Sawa? Yule ndo rafiki yangu, sawa? What to do is ask me. Wewe ulichokuwa unatakiwa kuniuliza mimi na sio kuja kupambana na sisi. Akamba kwamba najua nimekuwa mpuuzi ndio. Lakini tatizo langu ni mimi Sara nakupenda. Jamaa ananganisha mapenzi, akamba ni kweli ungelifikiria hivyo wakati ule kabla kunichefulia jina. Wait. Subiri hapa. Niache. Amefika mwanaume. Eh? Alafu amna watu hapa leo. Piga chini. Kamata mkono nataka uvunje. Akamwambia natumaini mkono wako mmoja unakutoshea. Anataka kuvunja. Wacha. Wacha. Da. Unajua alikuwa na hasira. Tamunyali alijishtukia lakini tayari alishalitengua hilo libega. Sasa bibi aliondoka lakini Maki aliachwa. Sasa mfuata mtaalamu, ngoja subiri. Mimi sikutaka uvunje mkono wake. Akamba sio wewe, ni mimi. Naomba niende. Akamba ngoja. You walk me home. Naomba unisindikize nyumbani. Eh, lazima kidume apewe heshima yake. Paka maneno mlangoni hapo sasa mwanawane. Akamba kwamba ni vizuri ukienda kuangalia ile jeraha. Akasema nitakwenda kuangalia. Eh, sina maumivu. Lazima kidogo mpe hata kaparasetam. Hmm? Kadiklopa mwanangu, kabrustan. Naomba niende. I know. Najua.
Najua ni mwenda wazimu ndio. Mark is insane. Lakini Mark ni mwenda wazimu. Tangu mwaka ule uliopita. Nani anajua kwamba ni wapi atakapokwenda kuwa huko mbele akaambia aswa? Who knows? Nani anajua kweli? Wapi atakapokuwa mbele? Nadhani naba see you when I see you. Nitakuona takaponiona. See you when you see me. Taivo. Okay. Basi alimpa mkono amwage. Lakini anaambia mikono yako ina joto kweli kweli. Tofauti na watu wengine. So unajua na tochi zile special. Hey, lakini mdogo mdogo, mdogo mdogo, mdogo mdogo. Eh. Hey, sina joto mikono. Sasa akaambia all I think about is you. Yaani wakati wote anachofikiria ni kuhusu mtoto wa kike. Bibi naye akamwambia hata na mimi pia. Sasa si ndo mambo ya kugusanisha pua. Ala. Eh, kashukurani. Na kadao kama umivu OG. Na. Why did you come from? Ni wapi ulipotokea? Signal ata. Got... Ndio mama anakuja. Unaona wa mama eh? Wa mama kumbe wanajiwaga mambo haya. Ndio anazima taa na kuwasha kwamba hawai ndani chapu kabla baba hajaona. Naona hizo taa zinavyowaka na kuzima. Haambi nafikiri uende. Mm. Lakini kila nafsi inamuita mwenzake. Hakuna anatamani kumwacha mwenzake. Paka bibi akabidi amuulize wapi ulipotokea. Sasa mwanaume ameondoka na matumaini, mahopu tunaitaga. Anasikia raha. Yes! Kufanya yes taa zimevunjika kwa juu. Najua mikono yake na mauwezo wa kimtindo. Maona mambo haya. Sasa akashangaa kumbe hata kukunja tungumi ni noma. Hem, labda nitafute sehemu nijaribishe kidogo hiki kiwango, maana na kiwango cha hatari. Akacheki kuna huko kuna mtu mtaani. Akaona testie kwenye hii taa hapa. Sio lazima iwake. Maona? Sasa ndio aligundua kumbe hii ni zaidi ya mashine gani. Hapo sasa. Sawa sawa. Akaangalia simu. Sam amemtumia ujumbe kwamba nimeona alichokifanya usiku kwenye ule, nimeona alichokifanya kule msituni. Njoo tuongee uso kwa uso sehemu fulani. Sasa hii ilikuwa ni siri itakiyo mtu ajue. Sam kaona. Ikabidi mwanaume aende. Sam amemuita kule kwenye godown ambaye ni godown la baba yake. Haina baba yake alikuwa anachunguza mambo, akaitwa John. Njoo kwa huku maana nilenga nyumbani. Akamkuta Sam. Wewe ni wa design gani? You threw those football players away. Umewatupa wale wachezaji wa mpira kama walikuwa sio kitu. Na mikono yako hiyo kitu na waka waka. Wewe sio binadamu? Asking you. Na kuuliza wewe. Are you? Wewe ni nani? Do I need to... Ninahitaji kukutishia? Kwa sababu ninazo picha nimekupiga kwenye simu yangu tazipeleka kwenye internet sasa hivi. Wewe? Hurt you. Sitaki kukuumiza. Afu alishabadilisha sura. Yaani cha change. Akachukua kale ka simu kwanza akahakikisha. Na hii ni kuhakikisha, alikuta anacheka. Hamna picha yoyote aliyopiga, hizo picha zao alizokuwa anapiga wao wawili. Si unajua ameshakuwa marafiki na kadogi nini? Nakis. Hai, jihudumie mwenyewe huko. Ikabidi asimame tu amwambie kitu. My entire maisha yangu yote ya utoto has been an episode of nimekuwa kuna episode ya X. You know what it's like to... Unajua na kuhaje kujisikia kitu fulani, ujisikia strong. But every day, lakini kila siku inazidi kuniambia kwamba baba yangu atakuja kurudi kuja kunitoa mimi kwenye hili shimo la mavi. Maana kila mtu anaona kama ni kwenye shimo la mavi. Mimi sio kichaa. Na baba yangu kumbe sasa nimegundua hakuwa kichaa. Ni ukweli kwamba wewe ni mtu wa design gani. Please, alibidi aombe tu. Amwambie ukweli. Inawezekana kweli watu wanasema baba yake ni kichaa na ametoweka. Paka leo ajue baba yake yuko wapi. Lakini mtaalamu ilibidi amwambie. Right. Baba yako alikuwa yuko sahihi. What? Nini? He was right. Baba yako alikuwa yuko sahihi. Kuhusu au wanasayansi wa zamani. Planet. Maisha kwenye sayari nyingine. All of it. Vyote baba yako yuko sahihi. Baba yako sio kichaa. Ni ukweli.
Sasa libidi akubali. Nilijua. Yes. Just... Nilijua asingetuacha tu mimi na mama yangu akaniachia na ile gari karibu na mpakani mwa Mexico. They... Alafu akawa amekwenda ina maana wamemchukua kama kama unajua mahali atarudi akamba shh. Usimwambie mtu yoyote. Sitamwambia akamba sasa. Nobody... Niahidi kwamba utamwambia mtu yoyote. Mtu yoyote asijue. Mimi nilipotokea kuna watu wanatutafuta. Siko salama. Sasa mnajua uko hapa, ingiza makalio yako ndani ya nyumba. Baba yake wakambo anaita huko. Akamba si, subiri mpaka niingie ndani. Akamba Sam, ahadi na ahidi, hata mwambie mtu yote hii siri. Basi. Yes. Yes, lakini alikuwa anafurahi baada ya kugundua baba yake hakutoweka bure. Baba yake kuna mahali atakuwa amekwenda kwa sababu ya ukweli. Basi ndivyo ilivyo. Rafiki wa kweli huna haja ya kumficha jambo. Sasa huku maskan. Wewe mzuka. Hello son. Hai kwamba nini ulikuwa unafanya kumbe mzee uko na polisi? Sheriff, babake na Matthew. Hello baba. Anaambiwa ni Sheriff James amesema kwamba mtoto wake amepigwa na wenzake wako kadha wako hospitali wanne, wachezaji wa mpira wa timu wenye nguvu. Nasimikana wamepigwa na mtu mmoja na ikiwa pamba wewe umehusika. Mm. Son is Mark. Mwanao ni Maki? Yes, right. Akasema ndio sahihi. You know that was his throne. Unajua inasemekana kwamba amepigwa mkono wake bega limetenguka. Wewe anasema hiki sikuweko. Nilikuwa na msichana. Kwa hiyo sikuwa makini kuona haya alikuwa anawatokea. Sarah Hart? Sarah Hart ndio nilikuwa naye. Yeah. Unajua no, hakuna mtu yote anataka kusema kitu gani hasa kilichotokea. Lakini naamini kuna mtu atakwenda kuongea na uhakika. Akaambia asante Sharifu. Hata wale waliopigwa hawajasema wamepigwaje, maana hawaelewi. Alitoka Sharifu akihisi tu. Akaangalia kuna kamera mlangoni pale. Hao watu mpaka wana kamera ya ulinzi. Kwa sababu gani mpaka kwenye miti uko nini? Hao watu ni vipi? Maana Sharifu kama Sharifu alianza kuhisi jambo fulani. Lakini endelea kupendezwa na hicho, kabidi amwambie vijana wanne. Akaambia ndio. Mwapige wote wanne. Ilikuwa ngumu. Anasema ilikuwa piece of cake, kama kipande cha keki. Na maana kwamba unajua unapoelekea, nenda juu paki vitu vyako tunaondoka. Kwa sababu jana usiku anasema ndio sitaki watu waoneshe na waanze kuuliza maswali. Angalia hapo. Ni nini? Trick zingine angalia. Muona hii ni ya kwako. Imekamatwa kwenye video. Ni nani? Kwamba kuna watu wamekuandika wewe freak. Na maana inabidi tuondoke hapa sasa. Na wakati hili ndio tatizo kwetu. Paki vitu vyako tunaondoka. John leo amegoma aondoke. Anasema siendi. I'm sorry, what did you say? Samani, umesemaje? Anasema leo mimi siendi. Unataka kuchagua sehemu nyingine labda ni sawa. Akaambia sio nachagua. Mimi siendi mahali. Unakumbuka? Sikuja kwa ajili ya dunia hapa. Akaambia huko hapa ni kwa sababu ya mwanamke ndio maana utaka kuondoka. Go upstairs. Nenda juu huko, kapaki vitu vyako. Tunaondoka. Anasema wewe sio babangu. He's dead. Amekufa ndio? Alikufa ukweli kwa sababu yako. Hivi unajua? Yeah. How many watu wangapi ambao wamejitoa sadaka ili wewe uweze kuishi? Na unataka wewe ufe. Tumekuja hapa. Sasa hivi unataka kutumika kama toy la mapenzi na sasa siondoki. Siami safari. Henry amechukia. Nimesema unaenda wapi John? Siondoki. Kiwango hicho. Alimshikia juu juu. Akamwambia naweza ngafanye hivyo ulikuwa ujui. Alafu akamwachia. Haya sasa. Kumekucha. Endelea kukubali. Wewe John. Kazuia. Te. Piga kabali moja kwa sababu huyu ni bodyguard tu. Bado ana uwezo zaidi. Let go. Nimesema na kuachia sawa? Eh. Okay. Okay. Kwanza kwa kumtuliza hasira. Okay? Eh. Taratibu. Hai. On our planet. Kwenye sayari yetu akaambia niambie. Kwa nini unataka kuniua? Akaambia Omoxi. Sio kwamba unataka kukolonize, kukutawala au vipi? Wao wanateketeza na kuondoka kwenda mbele. Forces. Wao ni forces. Hakuna anayeweza kuwazuia. You were saved for a bigger purpose. Binafsi ulisaidiwa kwa malengo makubwa ili aisije kuacha wewe ukayatupilia mbali malengo. Akasema sio msichana.
Yani ule sio tu msichana. Think about leaving her. Yani nafikiria kuhusu kumwacha mtoto wa kike lakini nashindwa. And I don't know. Na sijui ni kwa nini. Na nasema ule sio msichana tu ni kwamba anamuona kama alikuwa ni maalum. We don't love like the human. Anasema sisi hatupendi kama binadamu. Hai kwa sababu sisi hatuwezi kukaa nao milele. You ever forget. Usije ukasahau hilo. If she is that for you. Kama mtoto wa kike upo kwa ajili yako. Basi usiwaache umogi si wakashinda. Maana hautakuja kujisamehe mwenyewe. We have to go. Inabidi tuondoke. Care the website tonight, buy you a day. Hiyo website leo tunaifutia mbali. To say goodbye. Hata sinipe nafasi nikamwambia hata goodbye. Akaambia ni sawa. Alipewa nafasi aende akamwage mtoto wa kike. Basi mtaalam ndivyo alikuwa anatakiwa kahage, lakini kwa mbali tunamuona yule mtoto wa kike ambaye tulimuona wakati ule akichoma nyumba moto. Aliona kwenye mtandao kuhusu habari za John. Huyu ni nani? Na ni wapi anapokwenda? Huwezi kujua, mtende sawa kama kawaida. Lakini ukiacha sasa huko unakuja katika kulala usingizi haulaliki. Unaona usingizi haulaliki. Alishuka huko wakati alikuwa anamsikia Hai bana Andrew akiwa anaongea. Mmeamka? Aligundua kuna kile kiboksi kimewekwa hapo. Leo naona ameamua kukabidhiwa. Alikitazama tu bila kumwambia ni cha kwake. Wala kinamhusu nini? Akajikuta amesogea na kukiweka pembeni. Haya, hello Henry. Akamtafuta Henry kwenye simu. Unakuja anasema hapana. Njoo wewe hapa. Tutakuambia pa kumpata. Nyinyi wakina nani? Akamwambia njoo 417 Willgard Court. Yaani amesikia sauti ya mtu mwingine akiongea na simu ya Henry, ni maana Henry ametekwa. Ndio anamwambia kwamba njoo hapa tukuoneshe mahali Henry alipo. Akapiga simu. Haraka kupata msaada. Kama mpigie Sam. Nahitaji msaada wako. Haya sasa. See you guys. Kwa nyinyi mnateka watu? Anasema hapana. The other guys, the ones. Na wengine wale wanaokukimbiza wewe vipi? Wanateka watu? Kimya. Simu. Sara naye anamuita. Alikata simu. Ndio hapa, gambe ndio hapa. Thanks. Asante. Yalihitaji tu usafiri mpaka ufikishwe sehemu hii, wala kuhitaji kingine kutoka kwa Sam. Basi Sam akashuka na shotgun. Wee, wow. Brought a gun? Umeleta na silaha? Anasema ndio nimeiba kwa Wade babake wa kama. Unahitaji msaada? Akamwambia hapana. Dude, I can't. Nimekuja kusaidia, dude. Na go home. Wewe nenda nyumbani. Alielekea kule kwenye jengo ambalo ndio alikuwa ameitwa. Na wake na nani? Hawajui. Lakini wao wamemkamata Henry, maana wanao simu ya Henry. Alijaribu kuchungulia kwanza, sio kwenda kichokicho na tochi zake zile special, lakini alipokuwa anachungulia Sam huyo. What are you doing? Nini unafanya? Sio kwamba mimi siendi. Wrong people took my dad. Hai kwamba watu wa Mogi watakuwa wamemchukua babangu. Kwa nani anataka ajue babake alipo? Kweli mtaalamu alichungulia, lakini leo kulikuwa kuna vibango bango vilivyokuwa vinaonesha kwamba hawa aliens wanaishi kati yetu sisi. Wakati kupale kuna mtu alikuwa anatoka anafunga ile jengo. Wao walikuwa wamebana hapo chemba. Holy shit. Hai kama inawezekana tukao tumedead yote. Akaambia plan mpya njoko huko. You follow that guy and you text me if he comes back, okay? Chamsingi. Anaambia Chamsingi mfuatilie huyu jamaa alafu nitumie ujumbe kama hatarudi hapa. Sababu kuna ule mmoja ametoka. Yeye atatuma text yani. Text kama huyu jamaa anarudi, umeona? Hai nyosha goti. Sasa yeye azame huko ndani.
alikuta ile kisu ambaye ndio Andrew anatumiaga kwa kumlinda. Yale endelea kumulika tunayo tochi, lakini hapa inaonekana kulikuwa kuna ishu yote inahusiana na baba yake na Sam, yani bwana Malcolm. Yani kama vile utafiti wake wote ambao alikuwa anaofanya kuhusu viumbe aitofauti na binadamu wa kawaida kutoka katika sayari nyingine, ilikuwa ndio story yake hapa, au kama ndio mahali pake. Lakini nakumbuka hata bwana Andrew alikuwa anakuja hapa kuchunguza kuhusu, pia alikuwa anamtafuta huyo bwana Malcolm ambaye alikuwa amejua mambo mengi sana kuhusu hawa. Tasa alicheki huko ndani, lakini bado alikuwa haoni waliomchukua Henry na wakina nani. Alimpa huyo mmoja kitu akatua kule. Kofuli ile chapu kama hivyo unavyoona. Eh. Okay. Wewe uko salama, anasema ndio kutakiwa kuwa hapa. Nini kilichotokea? Akambia ni Mox ameweka mtego. Tunahitaji kuondoka maana wanakuja. Right. Aya, kila mtu akae hapo hapo alipo. Sam katekwa. Mikono juu. Nafurahi umekuja na silaha, Sam. Wewe ni mtoto wa Malcolm, eh? Andrew anamjua. Hebu washa taa tafadhali. Washa taa. Na manake. Yes. Afu kakasirika. Ta. You. Wewe. From the video. Umetuki kwenye ile video kwenye site, eh? The one who's that? Wewe ndo wanayokuwinda. Wakina nani hao? Unaongea kitu gani? Akamba Moxie wamekwisha fika hapa. Huu ulikuwa ni mtego. Anasema majamaa wanao mipango na wewe, nakwambia uweze amini. Sisi ni watu wa njama tu, tumepewa dili tuweze kukamata, lakini akamwambia mwachie. Twende tuondoke. Twende tuondoke. Anasema jamaa watasambaratisha dunia kama wasipokupata wewe. Ndivyo walivyokuwa wanasema. Aliachiwa huyo. Akazima wako wawili hao walikuwa wamepewa dili. Alichukua na ile Krista bwana Henry, lakini kwa juu kuna mtu anatembea. Eh, itakuwa ni wao au la? John, chomoka. Tano mlipuko wa hatari. Mogs ndio amefika. Hao te Mogo Dorian. Ana silaha za ajabu. Sada. Andre. John, go. John, nenda. Nenda sasa hivi. Cha. Aise, Andrew alipigwa. Yes, na alimpa. Piga shot gani? Simamisha gari. Tende tuondoke hapa sana. Funguo. Huo ni funguo. Sogea. Nini mnasubiria? Andrew kashafika. Tende. You can do it. Start the car. Washa gari bila tafungue na washa utumie mkono. Ala. Start the car. Washa gari. Uyo Mogs. He's coming. Oh, anakuja. Use your magic powers. Come on. Tumia hiyo power magic bwana. Ametua mbele. Alikinga ise Andrew. Lakini alipewa. Tumia hiyo magic kweli, lakini Henry alikusha kitwa upanga ule. Hizo panga zao ni special. Anaamba chukua hiki. Shika hii. Malcolm was using it. Malcolm alikuwa anatumia hii kuwafuatilia wenzako. Baba yangu alikuwa anawasaidia. Anasema ndio alikuwa anatakiwa kuwakusanya kuwaweka pamoja. Wewe unahitaji kutafuta wenzako. Wako wenzake. Muwe pamoja. Sasa Sam anashangaa. Lakini kumbe baba yake alikuwa anatumia Ukrista kuwatafuta au wenzake na John. Wako sita ikiwa ni pamoja na yeye.
maana watatu mkusha wao walikuwa tisa. Kama unaweza, alimwambia tu. Hakuna unachoweza kufanya, akamwambia ndio unaweza. Unaweza kufanya jambo. Wewe hujui what you're capable of. Hey, jamaa hajui tu kwamba ana uwezo kiasi gani, ndio kitu anachoambiwa na Henry. Huku Henry anakufa. Henry ndio hivyo. Ila amwambia tu kwamba haujui kwamba unaweza kitu. Yaani sio kidogo. Hujui tu kitu ambacho unaweza kukifanya. Ila ameambiwa sasa achukue ile Krista akawatafute wenzake ili wawe sita, maana watatu walikusha wao na Moxi. Na hivyo wao wazikuage hao, wanatowekaga tu kama majivu. Sasa wale wazee wa faida. So I called you like. Kwa hiyo nimewapigia kama nilivyosema. I mean it's not my fault. They... Sio kosa langu, lakini kaa chini. I mean, hey, we held. Na maana kwamba tulikuwa tumekwisha mshikilia na tulikuwa you know, new world. Dunia yenu hiyo mpya, hiyo mambo yenu locator. The locator. Ile locator iko wapi? Ile Krista ndo anataka, iko wapi? Okay. Anasema okay. Was hiyo kisu yake ilikuwa nao rock ambayo inang'aa. And I put na nimeweka niliweka pale pale man over there man ndio hivyo there now. Lakini mbona haipo hapo sasa? Yeah, dusty attack. Akasema kwamba nimepata harufu ya hao wale. Kapata harufu. Oh, usho tu namba 4 yuko karibu sana hapo. Walicheka kama walikuwa wema sana. Cartoons kwa ajili ya watoto. Run from. Nini lipotokea? Work. Wanaume wanafanya kazi. Disregard. Hai kwamba ni kukosa heshima. Wengi kama nyinyi ni warembo. I think we should all. Mimi nafikiri labda tungeenda kupata raha wote, si ndio? No. Eh? Hey, wote nyinyi wawili. Tutawatengenezea toy. Hii ni toy kwa ajili ya watoto. Toy? Ukimezeshwa hiyo babaki. Ngoja ule kitu kizuri hiki. Nataka kucheza na mimi. Nenda kukata utumbo kwa chingsoa yako. Sasa unaacha kuna kuja kwa Sara. Ah, wee. Polisi. Baba yake na James kumbuka anatafuta ukweli. Need to talk to you. Nahitaji kuongea na wewe. I might find you. Unaweza kuniambia? Hai, kwa sababu nafikiri wewe unajua vizuri sana. Huyu kijana ambaye ulikuwa uko naye na amemzuru mtoto wangu ni nani? Wakati anaulizia huko John alikuchafuka sasa. Paradise Sheriff Department. Hai kwamba alikuwa anakwenda nyumbani, lakini hizi ni taarifa zinasemekana kwenye mtandao hapo. Oya. We need to get out of here. Tunahitaji kuondoka hapa. There's a news thing. Hii ishu mpya. Polisi hai kwamba wanasema kwamba Henry ni terrorist, criminal. Ndio wanatangaza. Sara anauliza, wapi upo? We're going back. Tunarudi, hakuna kwenda mbali. Maiti za wale wazee wa faida zilikuwa zinatolewa. Wakati waandishi wa bando walikuwa kiendelea kutangaza habari hizi. Polisi hawasemi chochote kinachopelekea mauaji mpaka na sasa, tena mauaji kikatili. Lakini na pia hawana mtuhumiwa mpaka na sasa hivi. Hila huyu bibi amefika kama tulimuona, alichoma ile nyumba moto. Ni nani? Sasa unaacha uko unakuja kwa mtaalamu na hiyo Krista hiyo. Hii inaitwa locator. Ni nini? Anasema kuna moja kama hii baba yangu kwenye vitu vyake iko. Unao kama hii? Anasema ndio. Ndio. Anasema kwamba Lintal. Sara, nyumbani kwao kwanza tuende. And then what? Alafu nitakupigia baadaye, alafu kama inabidi uende tu nyumbani. Hii sio matatizo yako tena. Ampeleke kwa na kumfuata ai Sara kwanza. Chakaenda huko. Lakini huko kulikuwa kunao party. Johnny alipita zake tu. Hapa alikuwa amewekewa mtego.
Mark akawa anapiga simu sasa kwa baba yake waje wamkamate John. Sipati hapa anamtafuta Sara. Maana Sara alikuwa anajua kwamba amekuja kwenye party hapa. Ila Sara kwa wakati huo kumbuka alikusha kutana na afande. Haya, kakutana Sam na nani? Koza. Koza alikuwa na ishara. Huko sasa. Mtaalamu anatafuta. Kuna kitu amekigundua Sam. Anatafuta ile locator. Ile Krista kama ile jamaa alikuwa na. Hii hapa. Sasa yuko na Koza. Wakati John anakwenda kumtafuta Sara, kila anazunguka kwenye nyumba hamuoni. Mwisho kabisa hapa aliona sweta. Ni kweli Sara alikuwa maeneo haya. Katulia. Hey. Ni kwenye paa amekaa. Doesn't seem like your kind of crowd. Inavyoonekana kama ilikuwa sio kitu anachokipendelea, kama sina uhakika nini anachokipendelea kwa sasa. Najua mimi ni mjinga sana. Nimesema vitu kwa baba yake. Wanasema kwamba baba yako ni gaidi. Akaamba kwamba yeye sio gaidi. Niambie ukweli kwa sababu ndivyo inavyosemekana. Wewe ni nani? Sasa Sharifu, I am the James. Baba yake na Maki ndo anakuja, si amewaita? Mwanae ndo akapiga simu kuwaita hapo. Kwamba mtoto wa gaidi yuko hapa. Ndio kesi aliyopewa, unajua. Baba yake ni gaidi. Sasa mzee kaja na wenzake hao. Yeye yuko juu mtaalamu. Mbona hujajibu swali langu? I just came to say goodbye. Anasema nimekuja kukuaga tu. Anatoroka. Kateleza bibi. Hey! Akampiga stop. Hiyo kiwango hiyo. Alafu akamwahi. Maona mambo haya. Sasa kuna mtu kaona. Binti mwenyewe sengani, ivipi? Mzee kaona. Tende. Ala. Hapa na hapa. Pige break you gari. Cheki mambo haya. Mkono tu. Ala. Binti na shanga. Hafande mwenye utumbo unataka kuchomoka atapike. Tende. That is awesome. Haya. Wanapiga picha. Kuna wanapiga picha. Ye mwenye Mark na shanga. Binti sasa. Kafurahia lakini. Umewezaje kufanya kitu ambacho hakiwezekani? Akaamba kwamba mimi ni nani, vyote viko hapa. Kwenye ile kamera aliko shika mkanda wa. Ah, twende wote huko, bibi hakutaka kumwachia mtu mwenye uwezo namna hii. Ni wapi atakuwa? Mimi nafikiri najua atakapokuwa amekwenda. Sasa mtu na baba yake ndo anaenda kumsaka Chali. Kufika mbele wanakutana na Mogs au Mogs. Vyeherehere vinawaponza. Ni wakina nani au big ass linebackers? Eh? Cheki kwanza anapokuja, sio mchezo. Ala. Afu wanatabasamu hao. Mzee anaweka bastola. Oh. Holy shit. Mlango kule. Chomoa mzee. Ewani. Tupa. Tae. Baba. Yani hatafanga. Anasema huyu mmoja ndo atatupeleka mahali namba 4 alipo. Hivi twende naye. Yaani huyu kireni ndo atawapeleka namba 4 alipo. Yule mtaalamu wa kunusa ananusa, anasema yuko karibu. Lakini hapa kuna alkoholi, ananukia pombe. Kijana mdogo kama we, nitawa afya yako. Unailisha alkoholi? Nafikiri kwamba unaangalia sana televisheni, si ndio? Ndio. Sasa hali ulionayo hapo, nafikiri kwamba unafikiria kitu gani? Labda unaweza ukasifazi siku moja. Au unaweza kufanya hivyo? Okay. Hey. Niambie sasa, yuko wapi huyu kijana? Mahali pekee walipoona panafaa kukimbilia ni kule shuleni. Jamaa anakula muziki, hajajua kwamba kuna watu wameingia hapa. Huyu ni mfanyakazi tu wa hapo. Ai, lakini bibi alikwenda kusafisha zile picha. Wakati anasafisha zile picha ndio ukweli wa kijana. Umeona? Hizi ni picha za kweli ambazo amepiga yeye mwenyewe. Na amejaribu kutaka bibi ajue ukweli. Hizi ni nzuri sana alizokuwa amezipiga. Sasa bado aziongei, akamshika mkono. Can you show me? Unaweza ukanionyesha zile tochi kwanza? Kwamba baby anajua nikiwa na baba hahitaji umeme wa nini umeme. Taa ziko hapa, spotlight hizi. Na sio tu hivyo, hata akiwa nasikia baridi, kiukweli kwamba joto lipo hapa.
Sasa Mogsi wameletwa, wanajipanga. Tunakwenda ndani eh? Hapana. Shika, unagawana sana. Niachieni niende. Niache niende. Amba tunakwenda. Zunguka hiyo shule. Alafu zima umeme. Simu mtaalamu unapata. Hello. Uko wapi Sam? Niko high school huko. Akaambia ondoka hapo sasa hivi. You're stunned with the car? Ai kwamba huko na gari anasema hapana. Nimeona hao jamaa na mimi nakuja hapo. And don't tell me. Usio kaniambia kwamba hili sio pambano langu. Labda babangu alikuwa anajua jamaa wanakuja na ndio maana akawa amefanya utaratibu wa kuniachia mambo yote. Alafu nao mbwa wako. Niko njiani nakuja huko. Tukutane mbele ya shule. Tayari huku jamaa ameshauawa. Alikuwa anafanya usafi. Jioni umeme ukakatwa. So alisema wazime na umeme. Haya majitu hayataki mwanga mwanga. Yanataka giza giza. Sasa anapelekwa Kirehere. Lakini kwanza kwenye hilo lori ndo alifunguliwa Sauli mzigo kwanza. Yesu. Maki anaona anasema Yesu. Sara kama huko huko ndani, kimbia! Wanasikia sauti ya Maki. Anasema kimbia, kama mko huko ndani kimbia. Hey. Niachie mimi, niachie. Haya. Wanaenda nao wao wanaona. Ashe. Alibamizwa moja hapo kwa huko juu alipokuwepo. Nisikilize mimi. You okay? Mimi sitawaacha wakakuzuru. Umenielewa? Kumbuka, unielewe vizuri eh? Haya. Sasa wanajikoki. Kamanda naye akajikoki. Wana silaha za kisasa mno ambazo ni teknolojia ijafika duniani. Sasa hao wanakwenda, lakini alikusha tangulizwa ile kitu. Iliambiwa kwamba inakulaga kwenye gari tu. Kwanza hapa na hapa wanakutana na mrembo huyo. Msaada aliwakosa au Moxi akavuta betu. Oh. Muone binti huyo. Hatari. Cha. Yes, ebwana we. Alafu wana bulletproof ya moto mtoto wa kike. Huyo. Wana uwezo. Kila mmoja. Wa pili. Hayupo. Huyo. Tae. Anatoweka. Huyo. Wana we, mambo haya. John anashangaa. Sara anashangaa. Itakuwa wazuri kabwe kama ungeweza kunisaidia au ungeficha hizo picha kwenye internet. Wewe nani? Number 6. Aka mimi namba 6. Na yuko wapi mlinzi wako? Akaambia kafa. Hata wakwangu pia kashauawa. Kwa hiyo sasa au Moxi utakwenda kuwatafuta wenzetu wanne. Yeah, lucky. Kwa hiyo kitu cha msingi ambacho kuifuraha, nimeokoa maisha yako, ngambo ungetakiwa ujiangalie wewe. Haijalishi Moxi amezipa milango yote. Kuchomoka hapa itakuwa ni shughuli. Yeah. There's a tunnel under the school. Anaambia kuna tunnel kwenye hii shule kutokea kwenye uwanja. Nice. Akamba simtengeneze na urafiki eh? Babu kubwa, twende. Lakini Biblia inasema kuna njia kutokea chini kwa chini kutokea kwenye uwanja wa mpira. Haya, wamekutana bahati nzuri na huyu bibi kumbe ni namba 6. Ni miongoni mwa wenzao ambao natakiwa watafutane wote sawa wakutane. Sasa wawili wamekutana hapa. Ngoma hii hapa. Sasa wanaona lile lisemi. Bodi nzima inatingishika, ni kitu gani hiyo? Eh? Koza ana yupo. Hiyo ngoma ikafunguka. Hiyo mzigo ulioko ndani. Wewe. Maona ngoma hizo. Hizo ngoma hizo. Koza anapiga huu. Huu. Sasa ameduha. Cha. Wakachomoka. Wawili hapo. Ni noma. Koza. Oh shit. Sasa anasema oh shit, anashangaa Koza anabadilika. Na yeye. Oho. Cha. Gari nipasua tairi. Oh shit. Alikimbia gari. Mkia wenyewe. Yala. Kumbe kale kamotina. Na kenyewe ni ka special one. Maona mambwa. Kwa mwangalifu, wanaweza kutuona. Na nafikiri utahitaji hizo nguvu, maana unapomulika namna hiyo unatumia chaji. Yaani ni energy, kumbe hiyo jinkiini cha ni nguvu cha kumsaidia ubana kupambana. Sam huyo. Sam. Unafanya nini hapa? Hamba umeona, umeona kitu kilitoka nje? Mbwa wako amegeuka shape shifter. Mimi nilifikiri kwamba anataka unitafuna, shika hiyo roki yako ulikuwa unataka.
Eh, hi. Nini Sam, unaitwa nani? Sam. Eh, unaitwa nani? Jane Doe. Jane Doe. It's cool. Babu kubwa? You number. Hai, kwa huyu ni number. Who is this tool? Hai, kwamba nani kamwambia huyu ni nani umpuuzi akamwambia sija. Hey! Chui! Hey! Imeingia sasa umogodoni. Au monks ambao wanapaa kimtindo. Wako kama majibwa sio majibwa, hawaeleweki. Sasa shughuli. Ah! Come on! Mwita, kamwita mmoja aje kwa huko. Come on! Uwezo lakini ni bala. Msaada. Koza alikuja kutoa msaada. Wezi amini kale kadogi. Ndio amekuwa mkubwa namna hii. Sasa nampa msaada. Aye mtaalamu. Yes. Naam. Number 6. Salam, Sada. Yes. Hit me. Nipige. Nini akame nipige chaji? Lumen hiyo inaitwa. Naitia ninahitaji nguvu yake. Amzitue. Hey, amchaji. Mimi na chaji pia. Yes. Hapo sasa bibi anakuwa noma. Hiyo chaji sio mchezo. Red Bulls for pussies. Ah, hiyo ni Red Bull for pussies. Hao. I want him. Mimi namtaka yule amemuua Henry. Waligawana. Yes. Four. Shika. Yes. Nam. Yes. Four na six walishirikiana vyema. Safi sana. Alikuwa na machungu akambua kwa vizuri mikono yako. Nashukuru ambaye haina tatizo wewe. Sasa. Oh, yeah. Mbwa wangu amegeuka chimera. Akaambia ni chimera. Amekuja kutoka kule kule kwenye sayari ya kwa Lauren. Na kazi yake ilikuwa ni kulinda wewe. Umeona? Kumbe sasa yule dogi kumbe uji yake inaitwa chimera. Ndio huyo huko chimera anapambana. Ametoka kule kwao. Naye ni mlinzi mkia huko kama rungu la misumari. Chimera. Twende sasa chimera. Alikitwa lakini ndio hivyo. Mziki ulikuwa mzito. Hao machimera wa Mogzi ni noma zaidi. Lakini bado ameteleza. Kosa. Alinganiwa hiyo shingo. Chimera alishinda au muite Koza. Basi anabadilika shape unaona. Anarudi kuwa shape yake ya kamotina. Maana amejeruhiwa vibaya. Kweli yuko hoi. Ah, chimera. Koza chimera. Sasa kutoka ndo shughuli unajua. Mkuja na silaha hiyo anasema ndio. Inaweza kawa msaada. Alichukua silaha moja ya wale majamaa. Sasa wanatoka. Kumbe kwa nje huko ndo kamanda alikuweka anawasubiria huko. Muone yuko na chimera mwingine huko. Hey! Hao, na kamanda ndo huyu hapa. Chukua mtoto wa kike nende naye kwenye tunnel. Ndio hivyo Samu alipewa jukumu hili. Sasa wabaki. Oh! Akaosha. Sai, Samu kasuuza.
play a lot of Xbox. Anasemaga anachezaga kwenye Xbox, anachezaga game ndo maana ameweza kufanya hiyo shughuli. Haya shughuli ni nje huko. Bana we. Namna gani? Bonyeza. Yes. Oh. Alichukuliwa isha. Sasa kabidi amlegezee kamanda. Baada kuona 6 amechukuliwa. Na 6 anapambana yuko hewani anyway. Kamanda amembanisha kamlegezea. Amuokoe kwanza. Hii ndio ikawa nafasi kwa kamanda sasa kuweka kubwa kuliko. Wakati bado anapambana kumsaidia 6. Anatumia nguvu nyingi sana. Yes. Hapa na hapa alizuia lakini alitupwa mbali sana. Isipokuwa 6 alitua na huyo chimera. Yeah. Evil Vision is special. Naam. Sasa wote wako hoi. Ndio kwanza anakuja huyo kamanda. Number 4. Nafikiri unao kitu unachohitaji. Si ndio eh? Alimkagua ile kitu ndo anataka. Anasema kwamba hii itasababisha kuwa rahisi kuweza kuwamaliza wengine wote waliobakia pamoja na sayari ya kwenu. Kibabu kubwa. Hivi karibuni kwamba nitakuwa na kumaliza na nyinyi wote. Sasa relax. Kampigia hesabu. Anapewa uwezo kuzuia kinachokwenda kuja kwa kuwa hutaweza. Akakumbuka kitu cha kufanya ile masila yake aliyovaa. Si akayapasha. Hujui ninachoweza kufanya. Wewe. Bibi akaongeza kutoka naye. Wache shughuli kule sasa. Amkinge mtaalamu maana huo mlipuko. Hey. Bibie yana ile bulletproof ya moto bwana. Ile fire guard ya bibia ilimzuia asije akazurika John. Basi mtoto wa kike na Sam nao walikuwa chali huko kwa sababu ule mlipuko ulikuwa sio mchezo mchezo bwana. Ni mlipuko haswa. Ulikuwa mlipuko mzito. Naam. Ileta furaha John. Maana hai kwamba unapopata ushindi anamshangaa bibio ni fireproof eh. Akaamba kwamba nilikuambia kuwa mpole. Nilikuambia stay tuned. Hai kwa tutulia utaona vitu ana. Kuwa macho vitu vinaendelea kuwaka waka. Habari ndio hiyo eh. Basi sasa baada ya kumaliza ile seleka ile lazima kwenda kukaa anayo Krista ambaye anaweza kuonesha wale wenzao mahali walipo. Bibi anashangaa mbona anaremba remba, natakiwa uondoke safari ianze sasa. Hem nipatie kitu, nipatie kitu. Maana bado unashangaa, leta hiyo kitu. Fanya hivi, kazi yake iko hivi. Kumbe bibi 6 anajua namna ya kutumia mgusanisha hiyo. Hiyo leta hiyo na hiyo. Wanagawana sasa hiyo. Muone naonesha wenzao walipo. Es inakuwa siku kwao.
Well, that was disappointing. You need disappointing. Well, not a tracking device. Haita kwa track device tena. It was. Akambe ilikuwa track device. Yeah. Do you feel it? Ambe ndio. You feel it too? Hai kwamba ndio. Tunahitaji baba. Tunajua pa kwenda sasa. Yani hiyo imeshaingia kwenye mili yao, wanajua wenzao walipo. Kwa hisia tu ambayo hiyo track iko. Yeah. Na hiyo kitu hapa. Kirere maki alileta. Shika. Well, this doesn't get you in trouble. Anasema jua itakusababishia matatizo. Akaambia usijali. Nimechukua kwenye chumba cha ushahidi, hakuna anaweza kujua. Babangu hata pia hawezi kujua. Lakini nafikiri mnaelekea magharibi. Kwa sababu babangu anakwenda mashariki. Nyenye ndende magharibi. Jamaa amekuwa mpole sasa, amekuwa rafiki na leta hiyo box. Six sam. Wewe sunaenda na sisi. Nini? No way. Haiwezekani. Vasna. Akaambia ni mmoja wetu sasa. Father. Anahitaji kwenda kumtafuta baba yake. Baba yake naye alikuwa anafukuzia issue, kwa hiyo tunaenda naye. Hata tuchelewesha. Na kuchelewesha na kushuti, akaambia na kuamini. Tenze tunaweza kaenda sasa. No, I wouldn't leave if it wasn't mine. Unajua nisingeondoka kama sio kwa usalama wako. Unajua bibi akaambia najua. Sorry, but what happened? Ila nakupa pole kuhusu kilichokuwa kimempata Henry. Akaambia na mimi pia. You know, I'll find you again. Unajua nitakutafuta tena. Probably. Aswa? Yeah. Nitaendelea kuwa hapa. Some people that make... Unajua kuna watu wanatengeneza sehemu zao. Hapa hapa atakuweko. Kwa hiyo kwa haga sio mbaya. At least... Aya, sikose cha kurudia. Endre linionye mimi. Wepeke. Nisianguke na watu. Akaambia kamwe. Kamwe. Sije nikajihusisha na binadamu ndo likuwa na maanisha. Lakini kiukweli bwana, kuna vitu vingine bwana. Aya, mzee wa wivu maki kaona. Six kasha washa chopa. Iyo dunkati bwana. Mara chimera huyu hapa. Yes. Huyu ni kamanda wa kazi. Sasa alishajua kwamba huyu ana shepu. Yeye lakini oji yake ni noma. Alimchukua mkali, wasimwache. Atahitajika kwa msaada huko mbele mbele. Basi alibakia mtoto wa kike Sara pamoja na Mark. Safari kushaanza. Six anaongoza njia huku mtaalamu anatazama kwenye senta mira pale. Kweli karoho kana muma, lakini inabidi kwenda kuwatafuta wenzao. Ndivyo ilivyo. Sasa natoka Paradise Hall. Anasema ni mji wa kwanza ambapo aliondoka na kuacha mwanamke. Lakini pia ni mji wa kwanza ambapo ana sababu ya kurudi. Endre alikuwa yuko sahihi. Tunakuwa strong tukiwa pamoja. So we will. Sasa tunakwenda kuwatafuta wenzao. Habando hiyo. My planet is called Lorien. Sayari yake inaitwa Lorien. It's my home now. Lakini hapa duniani ndo kama nyumbani kwake kwa sasa. Universe. Na pazuri. Aye, hakuna mwenyewe anasema pazuri kama ulimwenguni. Lakini kama vipi? Tutakwenda kubaki hapa hapa. E bana, ndio na mimi sina la ziada. Hii hapa ulikuwa unaita number 4 na huyu ni Babu DJ cha ndani ya nyumba kama kawaida. Kumbuka, tunashirikiana na wakali ndani ya jiji la Arusha. Wanaitwa Pirate Studio. Habari ya mjini tena, habari ya mjini ndani ya Arusha. Unaweza kusema sasa hai ndio wakali ambao unasema sasa ni one and only kwa sasa. Wao ndio pekee, wamoja na ndo hao hao. Huduma zangu zote utapata pale. Ndani ya Dodoma kama kawaida, kumbuka kuna Babu DJ. Hai utapata huduma pale cha ng'ombe, hai cha uye msaada, huduma zetu zote zipo. Picha za jumla na rejareja. Kila Jumanne huaga tunaachia movie zote za ma-DJ wote, ikiwa ni pamoja na Zababu DJ. Wae, kipimo kile kile mnachopimiwa ndicho tunachopima kama kawaida. Mimi nasema hatuboi hatupoi. Hai kama kawaida, sambamba na mkali. Mwite Tadei Kijugo. Yeah, yeah, yeah. Mzee wa
Wacha niseme mengi. Basi zapata huduma pale ngana naro darajani. Hai darajani pale Oysterbay. Pande za kule Kiranyi madukani ndani ya Sakina. Na pia pande za pale Sakina 7 up. Hai kote zapata huduma zetu bila wasiwasi wote. Ebana ndika usisahau. Mwambie mwenzako. 10 kila wiki uhakika wa single. Na pia zile season. Bila kusahau sister, The Oval, Snowfall na zingine. Itakuwa ni za kumwaga. Pia na ile wanaisubiri kwa muda sasa iko tayari. Wanaita True Blood. Mtu wende sawa, sikuwagi kwa sababu nasema tunaendelea.